Mambo vipi mwana taifa trends, ujambo na karibu. Wabunge kadhaa wamesusia mikutano ya kinara wa Azimio moja wa Kenya Raila Odinga, ambayo alikuwa amewaitia baada ya kudaiwa kupatana na Rais William Samoei Ruto wa mrengo wa Kenya Kwanza katika ikulu kuu ya Kenya jijini Nairobi mnamo Ijumamosi. Mkutano huo uliweza kupangiwa kufanyika siku ya Ijumamosi katika mkahawa wa Maanzo Lodge katika kaunti ya Machakos, siku hiyo hiyo ambayo viongozi hao waliweza kuhepa na kupatana na Rais William Samoei Ruto wa mrengo wa Kenya Kwanza. Mbunge wa eneo bunge la Navakolo ambaye ni bwana Emmanuel Wangwe, mbunge wa eneo bunge la Lurambi bwana Titus Hamala, pamoja na mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali, inasemekana waliweza kuhepa mkutano wa Raila Odinga na kupatana na Rais William Samoei Ruto State House kisiri bila wenzao kupata ufahamu. Hata hivyo, baada ya aliyekuwa napanga mikutano ya wajumbe hao wa Azimio moja kutopata ujumbe kutoka kwa wabunge hao watatu, na pia baada ya kupata upenyu kwamba watatu hao kutoka eneo la magharibi mwa Kenya walikuwa wameenda ikulu kuu kupatana na Rais William Samoei Ruto kisiri, ilibidi kuahirisha mkutano huo wa Machakos kwa madai kwamba huenda watatu hao walichukulia Rais William Samoei Ruto siri za mkutano wa Azimio moja katika kaunti ya Machakos. Inasemekana mkutano wa Azimio moja wa Kenya ulikuwa umepangwa kwa minajili ya kujiandaa kuona venye watapata kiongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya katika bunge la Afrika Mashariki, ukipenda East Africa Legislative Assembly. Lakini baada ya mwandalizi wa mkutano huo ambaye ni mbunge Nabii Nabwere kugundua wenzake hawakuwa tayari kufika, aliweza kuwatumia viongozi wote wa Azimio moja wa Kenya arafa kuwajuza kwamba wameahirisha mkutano huo. Rais William Samoei Ruto huenda anaendelea kupanga safari ya mwaka 2027 kipindi atakapokuwa anagombea muhula wa pili, na ndio maana ameanza kunyemelea ngome za wapinzani wake ili kuweza kuhakikisha amewalemaza mrengo upinzani kabisa, mrengo utakaokuwa unatoana naye kijasho katika kipindi hicho cha kura. Zili kupiga subscription na rejea na matukio mengi. Langu jina nafahamika kama Kiprono Joshua.